Na nyuma yake iko gashiedera. Sasa kuna wengine wamejitokeza kama huyu msijui mnaita nini ya inspector. Mtu anatembea huko Ikuru anafugua mdomo yake, watu wanahara kwa mdomo, anakuja kutapika kwetu. Lazima sisi kama Wakenya tuelewe vile inaendelea. Mimi tukiongozwa na mother na tulikuwa tumetumwa na baba. Tumeenda kule pande ya Meru. Maua na kwingineko. Na tukakuta huko naye ambaye alikuwa amepatiwa kazi ya kufuruga sisi alikuwa anaitwa Benjamin Toroitich kama sikosei. Ukiangalia hapa huyo mnasema majina ni kama hayo hayo. Na huyu ambaye ni Sakayo ameamua kuharibu watu wa kabila yake. Kwa sababu ni wachache ambao anawatumia kuletea maafa kama yale ambayo yametokea hapa. Tulikuwa tunafukuzwa kule kama panya. Lakini tofauti na vile walikuwa nafanya hapa na kule, walipokuwa wanatufukuza kule na tear gas na risasi, walikuwa wanapiga risasi kwa hewa. Wakija pande hii wanapiga risasi kwa watu. Maana yake ni nini? Maana yake ni ile tunasema kwa kizungu profiling. Na ni jambo hatari sana ambalo limeanzishwa Kenya hii. Profiling people according to their tribes. Wanataka kusema ya kwamba mambo ya jaa, mambo ya maandamano ni ya baba na Wajaruo. Na Wakenya sio wajinga. Wakenya si wajinga. Jaa iliyoko hapa ndio ile iko kule kwingineko ambapo tumetoka. Na ili aweze kufanya hii profiling, tunapofanya mambo ya kuomboleza hapa na kusika waliokufa, anaenda sehemu nyingine kupeleka mchere na nyama ubafu ya mtu. Hawa ndio Kibaki alikuwa anasema haja yao ni ragi moja na mafi ya kuku. Sisi Wakenya tuelewe. Huu uongozi ambao ulipitia kwa dirisha umepangwa hivi kwamba tukikuja hapa tunasikia kama ni Wajaluo wameuawa. Hawa sawa ni Wajaluo lakini ni Wakenya. Hello? Hawa ni wa Kenya na tumekuja hapa kwa sababu Wakenya ndio wameuawa kinyama. Hilo kundi ambalo Karuma amesema, mimi nilikuwako kule maandamano na baba. Na nikaona hiyo sijui wametoka kwa Huribaru wameingia kwa Subaru. Subaru ya kwanza niliona ikifuata baba. Na walikuwa napiga risasi gari ya baba kama ni maidi wanamwagilia pale. Kwa hivyo na tumekuja hapa kwa sababu hakuna muda, sitaki niseme mengi. Mimi nataka kusema ya kwamba hawa wameuawa wakienda kusema ya kwamba dunia ya Kenya kuna jaa. Dunia ya Kenya kuna jaa. Na kuwaua hatujachiba, bado kuna jaa. Na sisi ambao tumebaki hai tutapigana hata kwa miamba ya wale ambao wameenda mbele zetu, kwa sababu ni wengi watauawa. Hawa wameamua kuwaua wa Kenya. Na ndio unasikia hizi masubaru na hurubaru wamejaa na wanatembea bila uniform. Wakikuja hapa na msikize hatari pale iko. Hawa wasakayo na hiyo timu yao, wakikuja hapa wanaita baba my brother. My brother. My brother. My brother. Wakienda kule Mount Kenya wanachema mzee ya kitendawili, mchawi. Wana kazi yao ni kupada chuki kati ya makabila. Na sisi wa Kenya lazima tuwe welevu kualiko. Kwa sababu tukikubali hiyo chuki ipandwe, yale ambayo tunataka, na ile tunataka ni hawa Siakayo na wenzako waende nyumbani, itakuwa gumu kwetu.
Mimi nilibeba sufuria na ninabeba sufuria. Kwa sababu sufuria ni kusema nini? Familia ziko na njaa. Na tutaibeba mpaka waende nyumbani. Hii sufuria itapeleka hii sakayo suguroi. Ataenda suguroi. Pali sijui ni vile huyu mwingine mnaita sijui nani Gachiedhera ataenda wapi. Mimi nataka kusema pole kwa familia. Na niseme tena ya kwamba hii haya tulienda tumiongozwa na mheshimiwa Karonzo. Tumetumwa na baba. Tukaenda Kitegela kule hospitali Shalom. Wale ambao tuliwakuta kwa hospitali, risasi kichwa, risasi kifua, risasi vile tu Karuma amesema. Jamani, hatuwezi kubali kurudishwa huko. Hatuwezi kubali. Sakayo kama anafikiria tatuweka uoga, asahau. Yale mazungumzo yako kule boma tumeongozwa na vile tumetumwa na baba. Kama wanafikiri watafanya atizusahau yale ambayo wale walimekufa wakitafuta, wasahau. Na hapa kwenyu mimi, mimi nitakuwa wa mwisho kuachana na sufuria. Na nitaacha sufuria wakiniweka kabulini ama wakieda suguroi. Na ninasema la mwisho, hawa majabasi hawana lolote nzuri kwa Wakenya. Mdomo yao ni uongo mtupu na nia yao ni mbaya kwetu. Wamemuita ule jamaa kutoka ICC, amekuja hapa, wamempatia ndege ya kusuguka Kenya, na ukumbuke vita kubwa ya Uhuru na Ruto ni kwamba Uhuru aliambiwa wewe hauna hatia kule ICC, mwenye yako na shida ni huyu, wacha tubaki na yeye kwa muda. Sakayo. Sasa ameleta kandi kutoka kule, amekuja kumhoga hapa. Na ameweka sahihi ile protocol ya kusema ya kwamba hata akitufanyia kinyama kiasi gani hawezi akachikwa. Huyo hana nia nzuri kwa Wakenya. Na sisi wa Kenya lazima tuamue kwa kauli moja ya kwamba enough is enough. Enough is enough.